man. Tapi pas kuliah ada bro, singkatan dua-dua wili, duliwa mojo. Masa man ini kuna kamkoba pelan, taja huko kwa angu. Ayo, rada. Rada bro. Rada. Man, umesika ingo mwambia young boss. Ebu mwambie. Man. Young boss ni nani? Ati young boss ni nani? Sini rapa fulani ya chapa drama. Ebu kamu ni kwenche vita yake. Ebu kamu ni kwenche vita yake fulani haba. Yeah.